Sasa hii sisi ni wauzaji wa incubators. Kwa sababu sisi ni wauzaji wa incubators, na tunafanya kwa mfumo wa kilimo. Lakini kwenye incubators tunauza incubators za capacity tofauti. Kama capacity ina uwezo tofauti. Kuna mashine za mai 16 mpaka mai 10,000. Kwa hiyo katika ile spectrum ya ukubwa wa mashine, wewe unachagua ya mashine mai 1,056. Hii ni incubator inayoweza kubeba mai 1,056. Hii mashine ni full automatic. Ukisema full automatic, maana yake unahitaji kugeuza mayai, unahitaji kubadilisha joto wala immediate. Kwa hiyo hii yenyewe ni control yenyewe. Unachotakiwa kufanya ni kufanya setting tu ya mashine. Lakini utakubaliana na mimi kabisa kwamba ili yai litotoleke tunahitaji vitu vikubwa viwili. Tunahitaji temperature na humidity. Humidity ni kiwango cha unyevu kwenye hewa au kiwango cha kusema moisture content, yani kiwango cha unyevu. Unapochemsha maji unaona kama kuna unyevu unyevu na nani? Ile ndio humidity, moisture. Hali ya unyevu ndio humidity. Ili mayai tutoleshe inahitaji hali ya unyevu ya 60% mpaka 65%. Inapatikana humu. Lakini pia vinahitaji temperature ya 37.5 ambayo inapatikana humu. Kwa hiyo hata ili hoi nikilitengenezea temperature ya 37.5 na humidity ya 65, nikiweka maji ya kutosha. Sawa. Umeelewa eh? Kwa hiyo kinachotakiwa ili yai tutoshe katika vitu hivi? Humidity and temperature. Lakini haitakiwi kupata upande mmoja. Yai inatakiwa lipate upande zote. Na ndio maana hii mashine inajigeuza yenyewe automatic kila baada ya dakika 90, lisali moja na nusu. Umenipata eh? Na ndio maana imeandikwa hapa ni full automatic. Sio umenipata eh? Kwa hiyo hii mashine ukiangalia hapa ina hii imeandika temperature. Hii temperature. Na hii hapa ni humidity, wet. Umenipata humidity. Hizi hapa ni hizi ndio readings za humu ndani. Yaani hii ni temperature na hii ni humidity. Ndio readings za humu ndani. Sio umenipata eh? Hapa ni standard value, standard value. Umeona SV standard value. Ina maana ni standard temperature, standard humidity. Mimi nitaseti. Nitaseti kwa kubonyeza hapa set. Itablinki hapa, itakuwa nafanya kama indicator hivi. Ninapandisha na shusha na set labda temperature itakuwa 37.5. 37.5. Na iseti. Nisha seti ya 37.5 na uweza tena seti. Itablinki sehemu ya humidity. Naweka 65. Hapa. Nikibonyeza hapa seti, itakuwa tayari. Imesha, hapa itakuwa 37.5 na hapa itakuwa 65. Hizi ndiyo setting nimeziseti mimi. Mashine itasoma hapa zandani. Kwa hizi zandani kama itakuwa 32, itapandisha mpaka ifike 37.5. Na kama itakuwa ni 70 au itakuwa 50, itajipandisha mpaka ifike 65. Kwa hiyo hii itakuwa inajivuta, hii inajivuta isome sawa sawa na hizi. Na humu ndani kuna thermostat ambayo hii hita ina hita ambayo yenyewe inazima baada ya temperature kufikia kile kiasi kinachoita. Unanielewa eh? Na hii mashine ukishaifunga hivi ili joto aliwezi kutoka humu ndani. Wala humidity haiwezi kutoka. Ila kutakuwa kuna feni chache ambazo zitakuwa zinatoa joto, tunaita exhausting fan. Ziko huko pembeni. Kwa ajili ya kwa ajili ya exhausting fan. Hii ndio kwa ajili ya kutoa joto kama litazidi. Humidity itazidi. Kwa hiyo inajibalance yenyewe. Sio nisoma eh? Kwa hiyo hii wewe kazi yako ni kuseti tu. Ukisha seti unaiacha, lakini hapa kuna timing. Umeona eh? Hii mashine itakuwa inajigeuza yenyewe kila baada ya dakika 90. Ukitaka isigeuze bonyeza off, egg turn off. Ukitaka igeuze na bonyeza egg turn on. Lakini inabidi wewe egg turn on muda wote. Ili jigeuze. Ili jigeuze. Hapo ukitaka kuwasha taa, ukitaka kuwasha feni, lakini zote inabidi ziwe ziko on. Mayai yanakaa kwenye mashine siku 21. Sawa. Sasa hii mashine inabeba mayai 1,056. Huwezi kuweka mayai yote kwa mara moja. Unaweka kiasi kiasi. Labda kwa mfano kwa wiki unaweza kuweka mayai 100 kwa wiki. Yaani kwa wiki au baada ya siku 3 kama 160. Ili yanapotoleshea uweze kushusha mayai chini kwenye hacha. Huko chini kuna sehemu ni trigger kwa ajili ya kuweka mayai kwa siku 3 kupata vifaranga. Kwa sababu vifaranga vikikaa huko vitashindwa kusimama. Kwa hiyo baada ya siku 3 zile kabla ya kutoleshea kwa mayai huko chini. Kwa sababu ukiweka yote kwa mara moja uweze kushusha yote chini. Lazima hacha kutokana na mashine hizi mbili ambao unayahamisha yote kupeleka sehemu nyingine. Kwa hiyo hiyo sasa sio incubator, inaitwa hacha. Hacha. Ipo hiyo. Hata hii nadhani kaifanya ikawa hacha. Hacha tofauti ya incubator na hacha ni kwamba hacha haigeuzi mayai.
Kwa hiyo itakuwa na hacha, itakuwa haina hizi train, itakuwa na mabucket kwa ajili ya vifaranga. Lakini hii mashine ili kupata humidity lazima kuwa kuna maji. Maji yamemo ndani. Ndio ndani. Kwa hapa chini tutakupeleka kule juu kwenye mashine zetu na kufungia kaumu. Kuna beseni ambalo litakuwa lina maji na lina joto. Lina lina hita, linazalisha joto. Kwa hiyo linachemsha yale maji kupata hiyo nini? Humidity. Kwa hiyo hayo maji lazima uongeze kila siku. Kwa sababu yanachemshwa yanapungua. Kama unataka kufungua mashine kuna namna na kuongeza kutoboa pembeni hapa. Ukishatoboa pembeni hapa hapa unatoboa unapitisha mpira. Mpira ukaja mpaka eneo hili hapa. Unawekea haya. Na natajuaje kwamba au unaweka kiasi gani kila siku? Sasa humo ndani kuna boya nimekuwekea ambalo lile boya naitwa floating switch. Kwa lenyewe ukiweka tu ndoo yako connect na huo mpira ukijaza ikijaa inajifunga kama tanki la maji hii. Hayaendi tena. Hayaendi tena. Hilo boya lipo humo ndani special tatu. Ukitaka kufungua sawa wewe. Sawa. Umenisoma? Na mayai kwa utaweka huko mayai kwa muda wa siku 20 na moja. Moja. Lakini yatakaa kwa muda wa siku ngapi? 18. Baada ya siku 18 unayashusha chini. Unaweka mwingine. Kwa hiyo ni kama roof. Lakini utakuwa kumulika na torch. Hayo mayai yale ambayo hayana mbegu utayatupa pembeni, yale yenye mbegu utaweka chini tufungeshe. Vifaranga vishaka huko unatoa nje. Kwa hiyo unakuwa unaendelea kuyapokelea chini. Kwa hiyo sasa mpaka ukamilishe vifaranga 1000 inachukua muda gani? Asikira baada ya siku 3. Asikira baada ya siku 3. Unakuwa unatoa vifaranga. Kwa hiyo unatoa vifaranga 100 kwa sababu mzunguko wako unazunguka. Ukitaka vyote kwa pamoja, basi mashine unatakiwa uwe na mashine nyingine au mashine hii utaizima hii tani alafu utakafuta mabaketi mengine mengi utayaweka huko. Hayo sasa tena mpaka niwe mzoefu sana. Lakini mimi ninachokiona nenda taratibu. Magonjwa ule babu na vipo vinavyozuilika kwa chanjo. Kifaranga kikishakauka kitoe nje ili kichukue nafasi. Chanjo ni salama. Kikishakauka. Kinatakiwa kikaukie mmoja mmoja. Kikishakauka unatoa kichukue nafasi. Yale mayai ambayo yameshafika siku 18 19 unashusha chini. Kwa hiyo unafanya rotation. Ndio maana nasema ukiweka mayai 88 nani mayai 160 160 ni rahisi kuoperate kwenye mashine. 160 baada ya siku 3 unaweka. Ndio. Kama siku 3. Sawa. Kwa sababu unategea ile namna au utakavyo kuna shusha. Ndio. Sawa. Unaelewa. Sasa tunaenda juu kule kwenye zile mashine zetu kaona. Mimi na record pia na nini nakupa na nini uzuri. Maji hayo hapo pale tunatotolea nini? Ndio tunatotolewa. Alafu maji hayo hapo. Haya ndo mayai yetu. Mashine inazunguka kama hivi. Ile mashine yako wewe inaishia hapa. Sawa. Hii ni kubwa. Hii ina ngapi hii? Hii nadhani 1500. Kwa hiyo hii ya kwako inaishia hapa train 2. Yanazipanga hivi. Hivi na mayai una set. Lakini ndio zinazosoma. Mwanzo nimefungua hewa imetoka. Kwa hiyo imeshuka. Humidity imeshuka. Lakini unaona hii nayo. Hii temperature ile inashuka 0.2 kwa sababu nimefungua inatoka hewa inatoka. Haina athari. Inatakiwa kuwa hivi. Sasa sababu nakuelekeza lazima nina nini. Kwa nini umeandika? Tumeandika sababu yani sisi tunafanya biashara kutosha mayai. Kwa kila mtu anakuja na mayai na aleta alama yake. Sawa. Na hata wewe unaweza kufanya hivyo. Ngoja shilingi 300. Kwa hiyo unachukua 3300 mara 1000 unapata shilingi ngapi? Unapata kipato chako kwa mwezi kila siku. Sawa. Na ni biashara vile vile. Ndio. Na tunakushauri na sisi kama biashara. Mimi nataka nifanye biashara leo mteja wewe utakuwa unakuja kila ana uso na sura. Sasa bei zake kwa bala shilingi 10. Kila kimoja. Kila kimoja tunakuwa kina mifuniko. Ila mifuniko naweza kukupatia hata nyavu. Ya plastiki. Haina partition ile kitu. Na partition mbili. Sawa.